Ngori, tushasikia hiyo. Ujinga mimi nakwambia hiyo timu ni ya ujinga. Maliki chapiko kidogo mnafunga. Kidogo sana. Wazi nyuma pigo kila siku anasema kidogo. Kila siku ni jana ligi ilianza. Friendly mlichapwa, ligi mmechapwa. Lupanga mainiga, kijana Paul Pogba. Kijana wako jana ameuza bao alituangua hata sisi tulimpeka tu Juventus 10. Hiyo timu pia nitimekongelea. Tulipigwa 3-1. Mimi jana nimeingia tu bafu hivi runi ndani kitu kutoka Maniu. Wewe kama runi alitoka Maniu ndio mzee. Wewe ndio mzee. Mimi nadhani ngizi miguu zako zinacheza ball. Kumbe hata kuoga uwezi. Umesema ile game. Bao ya kwanza tu hivi. Nimetoa nini? Hiyo ni bao ya kwa? Ya kwanza. Bao ya pili hapa. Unaona ukisema Messi hivi. Niko wapi? Messi, Will Pollard I'll perform Stamford Bridge kwani. Nikocha hoga jana. Before hiyo bao ya 3. Nikocha hoga. Ikaisha ngapi ya game? Ndio time not flow alikuwa anapiga mapicha hapo nini hapo Benzema nini akikula mpaka Benzema. Not flow Old Trafford. Kwanza ile jana alimwaga ma notice. Je, yona amemwaga ma notice hiyo design? Kurada. Eh. Ani watu wapili kuoga. Naoga nini kaka wewe mimi naoga nini baada ya moja. Manu lupanga manu ai what is life mtu akikuona hivi hizi sema ulishairuka mimba kofi yangu bwana ile anguka hapa na tena hata kutoka bafu hivi ikakona ni kama nguo sasa ikatoka pale juu mwanzo mpaka hapa bwana ukiani kama nguo ikatoka huko hata kutoka bafu nilikuwa after kuoga after kufua boxer nikafua hii alafu nika hapo hivi kama sasa ikafukaje hapa nili travel hivi na upepo ata speed of kwani uyoga inje sindani tu lakini after kuoga ndio nikaanika ikakujika ukaji hapa. Sasa uliweka usiku lakini umekuja sasa asubuhi. Sasa unajua asubuhi tena nimeoga ndio nikujia unaona? Nikonchoka usiku sasa nikaianika ikaanguka. Asubuhi sasa imebinyoga tena nikuje. Ndio ningechafuka usiku. Uoge tena asubuhi ndio tena uikujie. Eh. Nimeoga mara mbili tangu nianze kuja hiyo kofia. Sasa hata sasa natanichukue ndio nirudi hivyo nikaoge. Hey! Tall handsome guy. Hey! Cheza kama wewe. Hey! Acha sasa nikaoge mtu wangu. Energy Radio.